Mimi sijui sana sema Felix kweli alikuwa ameambiwa alipigia Felix. Sisi tumetainye vile wameleza president wetu alipewa nini yetu ya kisi akakula. Kumuliza anapanga squad vijana watupige. Of which was very bad. So tumeshika huu kijana mmoja akatueleza. Namba karibu ni 7. Kuna zingine another 20 zimekimbia. Rungu ameleta. So tumeshika mtu mmoja msabi Omosh amekuja na rungu. So walipe president Jaom. President Jaom kijana amesema vizuri waliwapanga kazi akawapea rungu atawalipwa 100. So I'm cautioning each and every youth out there. Usikubali kutumika kuhatarisha maisha ya vijana wengine juu ya 100. 100 watu 10 hiyo ni 1000. 1000 pige mtu. New president. Yeah. What is your comment? President Mojo. Sasha. Where can you go?